wengine wameanza kuwa kile kinawaongoza ni tumbo zao kwanza. Wakiangalia upande huu wanaona pesa zimejaa huko kwa uda. Ndio wanakimbia huko. Leo mmoja wetu hapa amekimbia huko kwa uda. Ati sijui amepewa pesa ngapi, anakimbia huko. Na wanaanza kusema wewe Mutua ndio mtu ambaye unaweza kusaidia ati Wakamba. Atawasaidia Wakamba namna gani? Mtu amekuja jana kwa uongozi. Mtu amekuja jana kwa uongozi. Mtu akipeleka tumbo yake apeleke na aache sisi jamii nyuma. Hatuwezi tukaenda huko kwa sababu ya tumbo. Kama viongozi wale tuko hapa, tulikuwa tunatetemeka tukiona pesa. Hiyo ni kusema inji yetu haitaenda mbele. Na ndio napatia Wakenya onyo wakienda kwa mtu anaitwa Ruto, wanajua wanaenda kwa shimo, na shimo kubwa sana. Yule mtu unasikia anaenda anaona Ruto anakimbia huko, huo ni mtu anaenda kwa shimo. Na tukiwa tunataka kupeleka nchi yetu mbele, uongozi uko hapa kwa baba Raila Amolo Odinga. Uongozi uko wapi? Kwa baba Raila Odinga. Na hii si mchezo. Na hii si mchezo. Uongozi si pesa.